So leo nikisimama hapa mazee nikiona unapiga kitu deadly design na sijasikia blanda anywhere, sijasikia umeingia kwa mtaro anywhere, nasema yeye Mungu amekushikilia mazee. Jeo story Timothy Kimani, I am so proud of you. Wow. Wewe ukweli hili kitu utawaisikia tena so please record hili hiyo. Hiyo spirit unakuwaga nayo si wase wengi wako nayo. Na every time tukikutana tukiwa kwa mahafla kama hizi na kukumbushaga kitu moja tuliongea tukiwa hapa kule. Iko siku tumetoka hapa kule tumeshoot the production haikuwa na gari kubwa na tulikuwa wengi, ilikuwa na Toyota Fielder. Sasa wasanii na crew wakaingia tukabaki mimi na umjangu hapo nje ya gari tunashindwa hey tutakaa wapi? Tukasema haya space inapatikana ni kwa boot. So tukafungua boot, hata ingefungwa ilienda kama imefunguka hivyo nakumbuka. Tukakaa hapo kwa boot. Na I think hiyo siku ulikuwa na ka excitement kiasi juu kuna kadoo kalikuwa 15k ilikuwa 15k ilikuwa kwa mfuko. Eh. Ukasikia nika utanunua Time Star. Acha niwaambie kabla niende kwa story ya boot. Umse. Yaani kilikuwa kimemuramba. Alikuwa na kiatu fulani nilikuwa nafikiria amenunua ya kwenda college nikakaa mkupata ni kiatu aliibia budake. Mchungaji aliamka tu Sunday moja kwenda kuhubiri anashinda na viatu zangu ziko hapo. Kumbe viatu ndio anatesa nayo Nairobi. Hizo viatu alizipiga wewe. Nakwambia mshahara ya kwanza ilitoka hivi. Timothy Kimani akaenda akanunua a new pair of shoes tuli launch kama ikitapa. Hatukuwa tunaamini. At the Kenya Institute of Mass Communication, he was a person living with inability. Hakuwa anajiweza. Wala. Sijaona mtu amekula Ngori Town hiyo design. Mumwambia the talent in him. Ndio ilifanya nikamwambia I will come back for you. But the truth of the matter, I had to come back for him sababu huyu angekufia hii town. Huyu mtu amekula Ngori huyu. Nilifanya makosa after I first spotted him, I disappeared for 2 years. We met in 2011. We started working together in 2013. In those 2 years, my good friend had deteriorated from a person living with inability to Gerard's pet. Alikuwa anangoja Gerard atoke kazi anamtingishia mkia kama dogo. Umeleta nini wewe? So hapo hatukuwa na budi ila kushikilia huyu kijana mkono, manake ingekuwa story nyingine, but Timothy mazee amekuwa boy wa ajabu. Msisikie vibaya kumuita nguruwe. He is our guinea pig. Any project however massive, huyu ndio jamaa urushwa depend wa kwanza. Nakumbuka in 2019 tukifikiria mazee vile tutaanza ku distribute content. Then we stumbled upon some gentleman in Nyeri huko. Ushago. He's a genius, anatengeneza gava vitu za mtandao. Sasa tukajiuliza, akakama akatuambia nimesikia shida zenu, mnataka mahali pa kudistribute content nini? Naweza tengeneza hiyo platform. Then nimwekele mambo yenu hapo. Lakini sisi tuta risk na sinema tumeshoot na milioni 5 kweli. Nani alirushiwa hiyo? And he pioneered something that came to be a game changer. Kama si Timo atungekuwa na hii design ya kusukuma content tunasukuma sahi. Na niju alipiga risk then. Now, risk na huyu jamaa anagongaga na zinamtaandika proper. Huyu. Hey! Wakati tumefanya kazi na yeye tukadecide kuachana na hii kitu, akaona kama hao majamaa wametuacha, I might as well follow them. Akifikiria tuko na rada, hatuna, hatukuwa na form. Hata ikuchukua wiki mbili, yeye kugundua ametoka na hana namna. Sababu wale alikuwa naangalia pia hao, hawana namna. So akaamua kuingia hii kitu ya social media.
The very first job alipata alienda akaambiwa ni kazi ya Safaricom, akapigishwa videos 20. Alikuwa amepiga hiyo hesabu akaona hii pesa mzee ni pesa nono. Hii pesa nataka kuomoka nayo hapa, mtakuwa mnanionea tu huko Caribbeans. I think alilipo 1500 peke yake. Kwa 5G's. Fast forward to 2020, vile aliamua kuingia history ya stand-up tukimshikanisha na hizi site zetu za kudistribute, aliamua ni go big or go home. Akaenda akapiga onyesho. Ilikuwa inaitwa TTNT 1. Kamwaga pesa pale kwenye kwenda. Ukijana, maisha yako baadaye imekuwa sawa at some point. Mungu alikuonekania. Nikukwaza sana. Ikipatikana unamwaga yote nje. Alipiga onyesho hapo ya milioni karibu 8 ama ni 9. 9. He, COVID ikaingia. Hiyo deni amemaliza kuilipa 32 years ago. 2022, 2023, right? So leo nikisimama hapa mazee nikiona unapiga kitu deadly design. Na sijasikia blanda anywhere. Sijasikia umeingia kwa mtaro anywhere. Nasema yeye Mungu amekushikilia mazee. Jeo story Timothy Kimani, I am so proud of you. Wow. Wewe... Eh, ukweli, hili kitu utawaisikia tena, so... Please, rekodini hiyo. Hiyo spirit unakuwaga nayo, si wase wengi wako nayo. Na every time tukikutana, tukiokoma hafla kama hizi na kukumbushaga kitu moja, tuliongea tukiwa hapa kule. Iko siku tumetoka hapa kule, tumeshoot, the production haikuwa na gari kubwa, na tulikuwa wengi, ilikuwa na Toyota Fielder. Sasa wasanii na crew wakaingia, tukabaki mimi na mjangu hapo nje ya gari tunashindwa, hey, tutakaa wapi? Tukasema haya, space inapatikana ni kwa boot. So tukafungua boot, hata ingefungwa ilienda kama imefunguka hivyo, unakumbuka? Tukakaa hapo kwa boot. Na I think hiyo siku ulikuwa na ka excitement kiasi juu kuna kadoo kalikuwa 15k ilikuwa 15k ilikuwa kwa mfuko. Ukasikia nika utanunua time stars. Acha niwaambie kabla niende kwa story ya boot. Umse, yani kilikuwa kimemuramba. Alikuwa na kiatu fulani, nilikuwa nafikiria amenunua ya kwenda college. Nikakaa mkupata, ni kiatu aliibia budake. Mchungaji aliamka tu Sunday moja kwenda kuhubiri, anashinda na viatu zangu ziko hapo. Kumbe viatu ndio anatesa nayo Nairobi. Hizo viatu alizipiga wewe. Nakwambia mshahara ya kwanza ilitoka hivi. Timothy Kimani akaenda akanunua a new pair of shoes to relaunch kama hii kitapo. Hatukuwa tunaamini. So it was a very happy afternoon hiyo time ka 15k kameingia. Na tukiwa kwa hiyo boot nikamwambia sasa hii hata ndio the least utawaishika. Itafika wakati chekia 100k utakuwa unaiangalia unasema ah ni sawa tu unaitupa kwa mfuko. Ai anashindwa hii ni bangi gani huyu mtu amevuta? Na ilikuja na ikapita. Kuna checks fulani wewe umekatiwa, hata mimi na nimepiga kazi miaka 70 sijawahi katiwa mpaka leo. God ako na wewe mzee. Na your story, asante sana kwa ku remain tu na ile humility ulikuwa nayo hiyo time tukiwa hapo kwa boot. Na asante sana pia kwa kujua wakati wa ku switch on kiburi kiasi juu inahitajika. Sio unajua inahitajika. Kuna mali inafikaga, ah inahitajika kidogo. So for striking that balance, awe ni mtu wa nguvu mzee. Na all the best in your endeavors, na najua tutakuwa na many more. Yeah, just story yako sasa ndio imeanza. Unaweza fikiria nika umeenda sana, but it's starting now. Eh mzee. So God bless you. God bless you Ngongos, ako wapi? Hey Ngongos. Yako sijui tukuambie nini. Kuvumilia na mtu. Tuongee tu kando. Kama si wewe sijui, huyu hata sijui. Yeah. He did not have a face that anyone apart from the mother could like. Ah, thank you. Slap on him. No, atana niongee. Atana niongee. Nimefunga guys, asante ni sana. SKM Buzz.